mwanangu. Acha. Yaani usione jasho. Aingi jasho kama ile mimi natokaga asubuhi. Nikiwa shamba shapiga piga migomba nini. Shaingiza ingiza kidogo energy kwa ajili ya mambo yangu ya shamba, kupata chakula cha watoto, lakini sasa ile jasho leo tofauti mwanangu. Yaani hapa nimetoka mbali kinoma kwa sister mmoja hivi waga. Kwenye kigosa roga na kondaga kwa tabia zetu. Piga monde afu tunatoboa tunaacha majipu pale cha ndui. Lakini wewe sisi waga pendi bosi wake ajue kama watu tunatoboa. Kwa mimi asubuhi waga lazima nimlinde nimtumie muamala fresh amalize safi. Sasa leo da nataka niamke nimtumie mambo yake ili tuelewana. Dada anambia sele. Babu, yani wewe bwana bora uilete kwa mguu au ukituma tuma na kutolea. Babu nimecheki hiyo sali hiyo hiyo ni ya kutolea hiyo. Hiyo nini si ya kutolea hiyo ada? Ah, nikaona bwana nitoke nduki nipeleke kwa mguu. Mbona babu? Yaani kwa nafuu kuliko ningetuma. Ningekula kwangu mzee. Sababu makato makubwa sana. Acha. Sababu wakati naenda kasara basi kwenye ile boda boda au niende. Boda naye anasema bora sele. Sikia kingi, boda yenyewe sasa hivi bei imebadilika mzee. Mafuta yamepanda mzee. Kingi ujui unakaa sana mapolini huko. Kwa kabili mwanangu da boda nayo bei imepanda. Analalamika mafuta. Kutuma nimeshindwa muamala, makato makubwa. Ah, akasema sasa hivi bwana. Yaani sasa da, sema si da, kasema kile sababu mimi Sisi sembona hii haituhusu. Yaani sisi CM kwa sisi inahusu. Ila wapinzani ndo wataisoma namba. Sisi CM tunakuta safi. Sisi CM sisi haituhusu. Yaani sisi tunaona safi na sisi wapinzani mtaisoma namba. Walangu yani kukaa. Mimi ndo kwa mguu mzee. Yaani noma makato yake. Sasa hebu chekini kuna maeneo kibao ya kukata izera za kuweka huku kwa mfano wabunge. Wachafua hewa watu mshikaji wangu. Mshahara milioni 10 na kitu huko hayukati kodi chote wakati yani wako tu kama mayai. Alafu wakimaliza muda wao miaka 5 tu wanapata vivini wa mgongo kibao. Yaani hiyo haijalishi mpizani si cha matawala wote wanapata hela hizo hizo. Mshahara ya haramu, miposho kibao na kinwa mgongo ambacho wazazi wetu wanafanya kazi miaka 40 hawapati wanahangaika kama kukipata afu kidogo wao wanapata milioni kibao afu kwa miaka 5 tu. Yaani wabunge wakati sisi huko ndio hivyo tunazidishwa makodi tu vitu kibao wao wanabweda tu. E bwana kama wewe ni msanii kweli unataka uwe kioo cha jamii. Yaani usiwe choo cha jamii, uwe kioo cha jamii. Ongea haya babu. Usikae dada kindezi ndezi mimi unashangilia kila kitu na support tu yeye unaalikwa anapewa soda na keki. Watu wanakufa vijijini huko, watu kutuma mama zao wewe sasa hivi kuwatumia mama zao hawawezi. Mama wanazidi kuumia huko na makorona ndo da. Usipime mzee. Acha tu mwanangu. Enda ila mimi mwenyewe nimekoma sasa hivi kupiga piga ndui siku toboa. Nikienda sasa hivi kani kwa mtamu naenda na ila yangu kama sina mzee natulia. Sababu kutuma haiwezekani. Anyway babu, maisha lazima endelee sio. Poa poa, haina noma. Asanteni yani. Yeah.